jamii ya Garissa tunajua kwamba tuko jamii tatu, wa Somali wako na mila, mila ya Kisomali na dini ya Kiislamu ambao wote na Waislamu haikubali kuuawa kwa mtu. Kuwa mtu mmoja ni kama kuwa jamii yote ya dunia. Tuko na viongozi ambao tumewachagua kutoka MCA hadi wabunge. Jambo la ajabu ni kwamba ni wazee wa miji, watu wa kamati ya usalama ambao wanaitwa peace committees, na watu wa community police na religious leaders ndio huwa wanaongea juu ya taabu hiyo yote ambayo inatokea hapa Garissa. Tunawaeleza, ningependa kuwatumia risala kwamba nyinyi viongozi, mkiwa wajumbe, mkiwa senators, mkiwa nani, mkiwa MCS, tafadhalini, sisi tumeona kwamba hamujali maisha na mali ya watu wa Garissa. Kujeni na tutatue hizi tatizo pamoja. Kama sivyo, ni dhahiri kwamba nyinyi wenyewe ni part and parcel ya hii problem. Kwa hivyo hiyo ni risala ninawatumia hao watu wa wamechaguliwa. Jamii za Garissa, hasa jamii tatu, ujue kwamba sisi tuko na serikali. Na ukijaribu kushika sheria kwa mikono, tatizo lake ni kwamba utaangamia wewe, watoto wako, biashara yako na kila kitu. Tafadhalini, mbeleni ilikuwa kuwaomba, hii ndio siku ya mwisho. Tunawaambia kwamba wale vijana wenu ambao wako na silaha na mnawajua, waleteni wasalimishe kwa vyombo vya usalama.